Rais Jakaya Mrisho Kikwete mapema mwezi Februari alimteua mbunge wa Mpanda Mashariki Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda kuwa waziri mkuu wa 10 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuteuliwa kwa Mheshimiwa Pinda kulitokana na kujiuzulu aliyekuwa waziri mkuu Bwana Edward Lowassa kutokana na kuhusishwa na kashfa ya tenda ya kuzalisha umeme wa dharura wa kampuni ya Richmond iliyodhihirika kuwa haipo Tanzania wala Marekani. Kujiuzulu kwa aliyekuwa waziri mkuu Mheshimiwa Edward Lowassa kulitokana na ripoti ya kamati teule ya bunge iliyobaini kuwa mchakato mzima wa kuipa kampuni ya Richmond zabuni ya kuzalisha umeme wa dharura uligubikwa na vitendo vya ukiukwaji wa taratibu, kanuni na sheria za nchi kutokana na kubebwa na viongozi waandamizi wa serikali. Lakini Mheshimiwa Speaker, nimetafakari kwa makini sana jambo hili. Nikajiuliza, hivi hasa kulikoni? Mpaka watu wazima wenye uwezo wao, watu maarufu wenye heshima zao, mpaka wafike mahali waache jambo la msingi kama hilo, kulikoni? Binadhani, the wish which I'm going to grant ni uwaziri mkuu. Nadhani tatizo ni uwaziri mkuu, kwamba ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, tumuondolee heshima au tumwajibishe. Mheshimiwa Speaker, nimetafakari sana kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia rais barua ya kumwomba niachie ngazi. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akalieleza bunge kwamba amempokea barua kutoka kwa rais ikiwa na pendekezo la waziri mkuu mpya ambayo aliisoma mbele ya wabunge. Naisoma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Samuel Sita, Spika, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu. Pendekezo la uteuzi wa jina kwa nafasi ya waziri mkuu. Nafurahi kukuarifu kuwa nimemteua Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda. Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda aliapishwa rasmi na kuwa waziri mkuu wa 10 katika serikali ya nchi hii katika sherehe iliyofanyika katika ukumbi wa Ikulu ndogo mkoani Dodoma. Mimi Mizengo Kayanza Peter Pinda naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mizengo Kayanza Peter Pinda na hapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri mkuu, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mizengo Kayanza Peter Pinda na hapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Tanzania, wananchi wa Afrika Mashariki, Afrika na dunia nzima, kwamba Tanzania imepata waziri mkuu wa 10 katika muda wa miaka 46 ya utawala wa amani
utulivu, wakiwa kila mmoja anaamini kwamba haya yanayotokea ni mfano wa kuigwa, sio tu kwa nchi za Afrika Mashariki, lakini kwa nchi zote za Afrika na dunia nzima. Nakabidhiwa pande ya rais. ITV Radio 1 mwaka huu iliwapoteza wa